Aji hayo ya kijiri, kiongozi wa NAK Kenya Martha Karua ameapa kusalia imara katika kuongoza siasa za upinzani, akisema kwamba hatua ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuachana na siasa za humu nchini kwa lengo la kuwania nafasi ya wenyekiti wa tume ya umoja wa Afrika AU hautasambaratisha azma yao ya kuwajibisha utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Karua ameshikilia kwamba waliokuwa wenzake katika muungano wa upinzani wa Azimio ambao sasa wamebadili msimamo wao kuhusiana na utawala wa Rais William Ruto wana jukumu la kuwaeleza Wakenya mbona walifanya hivyo. Karua alikuwa mgombea mwenza wa urais wa Raila Odinga mwaka 2022. Odinga, former Prime Minister of Kenya and Kenya's candidate. Whether or not our brother Raila goes to the AU and we wish him well that he gets the job, the position doesn't change. He remains here, we still remain a voice. He goes, we still play our role. So our being in the opposition is not predicated on the presence or absence of our brother. It is a duty we take up seriously. This party will continue to stand up for what is right. We are not a party in government. We are opposition. NAK Kenya is speaking the same language. We rejected the NADCO report, we rejected the finance bill, and we rejected standing with the rest of Kenyans. Anybody who has changed has a duty to explain, not ourselves.